ati ule mtu anataka handshake. Yani mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize. Nyinyi hata nyinyi mkinipima. Mimi ni mtu ya kubali mambo ya handshake kweli. Ile mtu tu nilimwambia wacha kuharibu mali ya wananchi. Wacha kupiganisha watu. Wacha kulete vita na fujo. Wewe wacha hiyo story. Kama unahitaji mazungumzo, peleka mazungumzo kule bunge. Na hiyo saba yako unasema inataka ifunguliwe, peleka kule bunge. Kwani saba iko Madhare? Saba iko huko mahali anazungushia wananchi kwa makioski. So tumemwambia hiyo maneno apeleke wapi? Bunge. Lakini ya muhimu ajipange mbele. Hii ingine ilishaisha. Si ingine tulimaliza? Ama namna gani? So mumesema ati mambo ya handshake. Ndio wasifikirie. Unajua wanafikiria ati ni sisi ndio tumekataa. Ni nani? Si nyinyi ndio mmekataa? Si mmekataa mambo ya handshake? Hebu niole wale wanasema hakuna mambo ya handshake. Sasa wawaje kusumbua sisi. Si ndio? Nilikuwa nasikia juzi ati wanasema wanataka mpango kama ile ya Kofi Annan ambayo iliwapatia nusu mkate. Nyinyi mtakubali mambo ya nusu mkate tena dunia hii? So tunamwambia mzee wa kitendawili, handshake hakuna. Cooperation hakuna. Nusu mkate hakuna. Si ndio? Ile iko ni kazi ya wananchi, tupeleke Kenya mbele. Tumekubaliana jameni?